Hii mto ni kubwa. Mbali ya mkubwa. Kwa salama. Mbali wangu, kwa sawa. Ni kwa salama lakini si sana hivyo. Maana ngo na milani. Ndio mimi natafakari unaona hii mto. Hii mto. Ni mto hii mto Jordan hii. Unasema ngwani? Hii ni mto Jordan Yesu alibatizwa hapa. Na inzikianga kwa Biblia hapa. Eh? Inzikianga kwa Biblia. Eti kwa Biblia. Uone sasa juu. Unaona hapo? Hapo ndio Yohana alikuwa. Unaona hapo? Akabatizwa hapo. Alafu wanabatizanga watu hapo sana. Unasema ngwani? Hapa singo divu. Hii ndio ni mto Jordan. Si mto anaweza kufa. Kukufa aje na wanabatizwa watu wao aje ujinga. Hata wewe uendangi kanisa wewe. Hii ni mbimbilia ingo hapa. Hiti mbimbilia. Jano ungetamani upatizo. Hei, lakini mina ugoba hapa. Onataka wachemusha maji ndio upatizo. Hii ni majibaridi na ika ile safi ya bana. Hiti hizi. Hii ndio mto Jordan. Ndiyo sijakata di Jordan, lakini aa. Najua nilikuwa na mbangu ya mbatizo. Najua ni mungu kwa naanja bandizo bana. Na wewe? Mimi. Umepatizo? Haa. Mimi nilimbandizo kitambo bana. Kwa maji gani? Eh? Hii ndio nasema hii. Hiyo mu... Oh. Yangu wa hii kwa na njina. Unaona venye napitanga hiyo njia? Hey. Hiyo njia, mahali hiyo njia. Hey. Hiyo ndiyo Jordan. Sasa mbali ya ingo ndipu. Huh? Hapo ya ingo ndipu. Ni ndipu sana. Oh. Sasa, hiko hivo. Mutu haezi baliki. Mutu haezi baliki. Kupatizo na kufanga hati na wewe. Unajua njinyu kambani ya mnanga machi. Ndiyo sawa na ongei ujinga. Ujaiona mtu kama hii kubwa kama hii. Mmezoea tu maembe, mmezoea tu miti kafu majidi. Sasa mzee umeanza. Batizo kwa maji mingi. Kama hakuna kitu huko mgambani. Tunangulanga nini? Unaangalia niko na hapo. Tunakula hewa na vago. Kwani? Tunakulanga hewa na. Endeni shughuli zenu, mimi niko hapa peke yangu. Sasa huyu mtoto ana batizo bana. Endeleeni mimi si pastor. Mimi si batizwi hapa hata. Endeni kwa Kanyari atawabatiza huko. Nganyali tena? Mm. Nganyali venya anaomba mbele zangu mimi. Ndio watabatiza. Jamaa Mungu amenichokesha.